Ukubaleri wanirekeshe Kenya kwa amani. Hata Mungu mimi nashindwa na hii nyumba. Hii ni mara ya pili. Ni mara ya pili mwanaume kunipiga na kuna kitu yenyewe. Hakuna kitu yenyewe nimefanya. Imagine kuna watu saba kwa hii nyumba na wahudumia. Nimepiga hapo sitakia saa 9. Hata saa hii ni saa 1 na mtu anakuja kunipiga. Nimeongozea nini mimi? Nimeongozea nini? Nimeongozea nini? Hapana, sitakubali. Tukubaliani wanirekeshe Kenya kwa amani. Hawa wasichana wawili mmetuletea shida kabisa hii girls. Tunalia kwa sababu yenu, tunateswa, tunanyimwa chakula, tunachapwa kwa sababu ya hizi vinyangarika. No, you feel. How do you feel? For example, like this one has just entered. I don't know. I feel like I'm down. Very down. I don't know. How do some of you feel? How do you feel? Unajua kuna wazazi wenye huwa wana watch hizi maclips. How do you feel? Inakuingia aje? Kama mtoto wako anaenda alafu anarudi kama